Ndio wetu kwenye ardhi ya Tanzania. Bendera ya Tanzania inapepea vyema. Wananchi wa Tanzania mamilioni kwa mamilioni tunapata faraja, tunapata heshima, tunakwenda robo finali. Hakuna muujiza AS Vita pamoja na uwezo wao, lakini nafikiri ngoma imelala hii. Simba wajitolee mwanga, wajitoe jasho la damu, wahakikishe wanalinda ili bao la ushinda, ili twende zetu finali. Historia inajengwa upya. Na mpira umekwisha. Mpira umekwisha. Simba robo finali. Simba robo finali. Simba wanaweka heshima ya taifa mbele. Tanzania mbele. Simba robo finali. Mwalimu Kashasha papa. Asante papa. Kipigani kamarada, tumesubiri kwa muda mrefu. Hatuwezi kuendelea kuitwa kichwa cha mwenda wazimu. Tunaitoa AS Vita Club, finalist wa mwaka wa jana kwenye kombe la shirikisho.